Il y a Facebook. Facebook Live. Mheshimiwa, anaweza wasalimia tu kwa sababu wanakuona sasa hivi kabla tuanze. Ni vijana. So, tuko hapa na mheshimiwa, kama vile unaona msikizaji, mahali popote ulipo kote nchini Kenya na kote duniani, kwa sababu tuko Facebook Live. Kwa hivyo ikiwa wataka kutuma salamu ama labda kuuliza swali lolote, waweza kuandika hapo. Kama vile unaona mheshimiwa tayari yuko tayari, tunangojea tuingie line kwa radio, lakini wale ambao kwenye Facebook naona tayari wako hapo wanatupata pale. Mheshimiwa, wasalimie tu vijana wa Kenya. Amjambo asubuhi hii, nina furaha sana kuongea na nyinyi siku ya leo. Karibu sana. Naona baadhi ya wale ambao wako line online wanaulizwa maswali pale. Kuna jamaa mmoja anakuambia, baba, hiyo t-shirt iko sawa? Mwingine anasema jambo baba, mwingine pia anasema karibu baba, wa Kenya wanangoja sana uongozi wako, ground iko ready. Haya, na huyu mwingine anaitwa nani? Bwana George anasema baba looking sharp. Na mwingine anaitwa Kapteni Vincent anasema Gidi mwambie Rao aseme ngwe. Julius pia namuona pale pamoja pia na nani huyu? Jaoko Diambo pia yuko kwenye Facebook Live, yuko pale. Bwana Kapteni Vincent Kale anasema I just admire Rao. Mwingine anasema Felix Wamalika, welcome baba, team kubwa. Mwingine pia anaitwa Amy na Elijah, wote karibuni sana. Tuko karibu kuingia hewani Radio Jambo. Kwa hivyo tafadhali, ikiwa una maswali endelea kuandika pale ili tuweze kufuatilia baadaye. Kwa hivyo tafadhali uliza swali lako hapo kwenye Facebook. So there are comments from Radio Jambo's page. Markfish Tau Tau anauliza, uliza baba kama atahudhuria mdahalo wa leo. Then there are other comments. Niko live baba. Then Justin Gekonga anasema watching from Nyamira County. Ask baba, what can we believe? Is it Ipsos or Infotrack? Okay. Then there is James Wangari, salimia baba. Boni Baha anasema uko ndani kabisa baba. Lemayani Mayana anasema hatujambo baba. Habas Bondari anasema Nakuru ndani. There we go. Aya, basi karibu tena Radio Jambo msikizaji, mahali popote ulipo kote nchini Kenya. Kama vile tuko nimeeleza kwamba tuko na kinara wa NASA mheshimiwa Raila Odinga nyumbani kwake maeneo ya Karen, na tungependa kutuanze mahojiano hapa Radio Jambo. Ikiwa unatupata maeneo yote, kumbuka kwamba ni mahojiano tu ya kuuliza mheshimiwa aswa ajenda yake ya vijana, pamoja pia na masuala mengine ambayo yanachipuka hapa nchini Kenya. Mheshimiwa, karibu sana Radio Jambo. Asante sana, nina furaha kukua hapa kwa Radio Jambo. Kwanza kabisa mheshimiwa, ni siku 14 tu ndizo zimesalia Wakenya wafanye uchaguzi. Je, una imani kwamba tarehe 9 utaibuka kama rais wa tano wa Kenya, na nini inakupatia hiyo confidence? Kweli nani inakuja sasa. Bakisha masatu, unaweza kusema siku 14, lakini kwa kweli ni siku 13 peke yake. Na mimi ni vile niangalia hali ya anga ya kisiasa, naangalia vile upepo umekaa na vile mawingu vile umetanda, nina hakika kwamba tutaibuka na ushindi mkubwa. Lakini vile unavyosema, it is not over until it is over.
kama mchezo ile ambayo tunapenda sana ya mpira, tunasema ati mpaka frimbi ya mwisho. Kwa hivyo yaliyobaki sasa ni wale wafasi wetu kujitokeza kwa wingi siku ile ikifika, waende wakapige kura. Manake vile nimesema mara mingi, tumejapimana nguvu na Jubilee. Tuna kura mingi zaidi kuwashinda. Iliyobaki ni kutoa hiyo kura kwa mfuko, ingie kwa debe. Ingie kwa debe, mimi sina shaka kwamba tutapata ushindi mkubwa. Una imani kwamba utaweza kuibuka mshindi? Sio tutaweza, tutaibuka mshindi. Okay. Na wengi wa wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu ni vijana. Na kulingana, hii ni kulingana na takwimu za IEBC ambazo zilitolewa pale. Je, una imani ajenda yako inaambatana na labda mahitaji ya hawa vijana ndiposa wakupigie kura? Mimi nimesema mara mingi, yale yote tunayofanya tunafanya kwa vijana. Yale harakati yote ya kuleta mabadiliko ilikuwa ni kuboresha maisha kwa vijana hasa. Ndio sababu manake wao ndio siku za usoni ni zao, sio wazee. Kwa hivyo ndio sababu kila mara sisi tuangalia yale maslahi ya vijana na shida ambayo inakumba vijana wetu. Tunajua ya kwamba kwa uchaguzi huu 70% ya wapigaji kura ni chini ya umri wa miaka 35. Yaani naweza kusema wengi wa hawa ambao watapiga kura mara huu ni vijana. Kwa hivyo wao vijana wanachagua kuchagua mambo yaendelee bila mambo yako wakati huu au kuwe na mabadiliko. Najua wapinzani wetu wanatoa ahadi. Ahadi mingi sana. Nimeona jana Rais Uhuru Kenyatta akisema ati watazalisha kazi ajira milioni 6,500,000 katika kipindi ijazo. Yale ambayo nataka kuangalia ati miaka 4.5 wamefanya nini? Na kwa nini Kenya wa Kenya wakubalie waamini ati mambo yatakuwa tofauti? Sisi tumesema vijana wetu uso siku za usoni zao zimeibiwa. Inasema they have rigged the future of our youth. They have future rigged, manake vijana kuanzia utotoni wanakuwa watu ambao wanakuwa watiifu kwa wazazi. Baadaye mtoto anakwenda kwa shule, anaanza kwa shule ya msingi akiwa yeye anatii amri ya walimu na vile vile ya wazazi. Akienda kwa shule za upili fanya hivyo hivyo. Akitoka ana shahada, kazi hakuna. Wengine wanafanya bidii zaidi, wanaenda mpaka vyuo vikuu, anasoma mpaka nakuja na degree. Sasa nakuta hizi kikundi viwili ya vijana, wale ambao wamemaliza form 4, ambao wamemaliza chuo kikuu, wako barabarani wanatafuta kazi au kwenye soko ya kazi. Wakati huu karibu 40% na zaidi ya vijana wetu wako kwa soko ya kazi. Yaani karibu milioni 12. Wengine wanafanya kazi ya bodaboda, kazi ya manamba na kadhalika. Lakini hiyo sio kazi ambayo nataka vijana wetu wafanye milele. Hiyo mtu anaweza tu kufanya ikiwa kama anataka kuanzisha kitu, kama hana chochote cha kufanya. Lakini kwa sababu ya ukosefu ya kazi ya maana, vijana wetu wanahangaika. Kwa sababu tunasema their future has been rigged. The future has been rigged and therefore they have reason to be angry with their society. Manake yeye mwenyewe amefanya kila kitu sawa. He's done everything right. But at the end of it, there's nothing for him. So this is what we're saying, things cannot continue this way all the time. Mpaka tubadilishe. Sisi tumesema tutaangalia namna ambayo tunaweza kupata ajira mengi kwa vijana. Tumesema kwa mfano katika kila county headquarter tutaanzisha industrial park.
pale ambayo vijana wataenda pale, kuna viwanda ambavyo vitajengwa na kutakuwa na vifaa, vyombo vya kufanya kazi na vile vile watapata pesa ya kuanzisha kazi na watapewa mafunzo yani skills training ili waweze kuanzisha kazi, ili vijana wetu wawe job creators kuliko kuwa ni job seekers. Alafu vile vile watu ambao wanani tuko pande ya ICT tuta vile vile peana nafasi kwa vijana kufanya kazi. Kwa pande nyingine ya infrastructure development, mfano pande ya ujenzi wa barabara na dimbwi wa maji na kadhalika, tutakuwa na yani vijana wataweza kuwa na chaguo nataka kufanya nini. Na hiyo iwezekana, manake sisi tumeona mfano ya nchi zingine ambazo zinafuata hiyo njia mtindo ambao tunaongea juu yake. Okay. Mimi nimekuwa kama waziri mkuu, nimeona kule nchi ya Malaysia vile wanafanya. Nchi ya kule upande wa Korea, kule upande wa India, ambayo najua ndio nchi iko na idadi ya watu mengi zaidi ulimwengu kufuatana na China. Lakini vijana wanapata ajira. Kwa nini si Kenya hapa? Tuko na watu tu milioni 45 pekee. Okay, kwa hivyo unatoa ahadi kwamba vijana watafaidika ikiwa utachaguliwa. Okay, swali lingine, moja hapo ya ahadi ambazo umekuwa ukitoa ama umekuwa ukizungumzia ni kwa wapangaji nyumba kwamba watapunguziwa rent ama zile malipo za nyumba. Na huenda labda hii imechukuliwa vibaya na wengine ambao wanahisi ni kama labda wafuasi wanasa huenda wakaishi kwa nyumba za watu bure. Labda ueleze wa Kenya ili swala la rent itashughulikiwa namna gani? Wajua mimi nimekuwa mbunge Nairobi hii kwa zaidi ya miaka 20. Hakuna mtu mwingine ambaye amechukua bungeni kama mimi pa Nairobi. Na mimi nimekuwa nikiwakilisha eneo ambaye tuko na vitongoji duni, yani slums, kama kwa mfano Kibera au Kuinda na kadhalika. Na hii mambo ya kodi ya nyumba ni swala nyeti katika miji zetu zote, ambayo watu ambaye wana mapato ya chini wanakoishi. Kwa mara mingi unakuta wale ambao wamepewa fursa na serikali kujenga vyumba huko, ndio inaitwa temporary occupation license, tio yani ardhi si yao. Lakini serikali imewapatia fursa ya kujenga ili ya kodisha. Sasa wao wanajiita landlords. Na sawa, ametumia pesa yake kujenga, anaweza ku dai kodi, lakini kuna sheria ambayo imewekwa inaitwa Rent Restrictions Act. Ambaye hiyo sheria ililetwa kuanzia wakati wa mkoloni ili kuangalia maslahi ya watu wa mapato wa chini. Wasije wakanyanyaswa na wale landlords kwa kupandisha kodi ya nyumba kila mara kwa mara bila kuangalia hali ya maisha, gharama ya maisha na kadhalika. Yale ambayo yamekuwa yakifanyika, mtu kama amechelewa kulipa kodi hata kama wiki moja namna hii, wale mabwanyenye hukuja utumia majambazi. Utakuja kunatoka kazini, unakuta kama paa ya nyumba mabati moja imetolewa au mlango wamengoa paa, wamengoa paa wametoa mlango kupenda bibi na watoto wako nje ya nyumba. Nasema je, hii sio ngwana bwana? Hii sio ngwana, tuelewane. Tena nakuta baada ya miezi 2-3 anapandisha kodi, baada ni inapandisha mpaka inafika kimo ambaye watu hawezi kumudu. Hii ndio tumesema tutahakikisha kwamba hiyo inaitwa economic rent kwa kimombo. Kulingana na hiyo sheria, sisi tutafuata sheria, sio sisi tutatumia kifua. Si kwamba tumtalazimisha wale landlords wapunguze rent. Iko rent ambayo inaitwa economic rent inajulikana. Na sheria iko, na vile unaweza kupandisha rent vile vile iko, ili kila mtu anakuwa ni anafurahi. Yule mwenye kujenga